Oh yeah, as the cage show we told you we have got you covered with many things, and today we are opening the cage. The cage is being opened and we have topics like this woman got into roasting maize on the roadside because of the COVID-19 pandemic. She was a teacher but lost the job. Also we're going to discuss about the Pumwani matter. The woman gave birth at the gate where the guard refused the woman to enter Pumwani Hospital. Alafu tunaingilia wanawake wa Uganda. Unajua sisi tuko kwa border, tuko Malaba border, Hii ndio representation ya Malaba talent. So tunaenda kuangalia mademo wa Uganda. Tulisikia Chris Kirubi akiwa pia ma comments huku na kule. Si mademo wa Kenya pia msikilize, labda mtapata 2-3 kwa hii story. Alafu tunamalizia na story ya Garden Angel na Esther. Yaani mapenzi haya mapenzi haijalishi miaka, usiangalie miaka. Ndio hiyo sasa. So welcome to the show. Oh yeah. We have heard all about the COVID-19 pandemic, bro. Hii kitu imeumiza wase wengi sana. Sana. Life imekuwa hard, streets zimekuwa tu ngumu. We have had many people wame lose jobs, other people committing suicide. Unasikia manyumba hata zimebomoka mpaka juu ya hii COVID, mtu ashindwa kuleta pesa ama kununua chakula. Yeah, that's true. So we have this story of a lady who she was a teacher. Before COVID, and even in COVID she's a teacher. But she's still a teacher. Yes. But without a job. Alipoteza job because of the COVID-19 pandemic. Yeah. So this woman is called Harriet, lost her teaching job after the pandemic and turned to selling roasted maize in the streets to provide for her child. Aki. Na alikuwa na rent arrears for 5 months, you know. Imagine. Life ni ngumu. Unaona, that's why unaambianga kwa na plan B. Yeah, that's true. Don't put your eggs in one basket, in one basket. Imagine you, bro, can you, like, for now ukipoteza job yako, can you go to a very down job like maybe makanga? Unaweza kubali? Mimi nakubali, bro. Unajua life kungoji, alafu wase watakushame, watakulisha. At the end of the day ukiwa kwa streets, wao ndo watatena watakucheka. The problem of youths of nowadays, mse alikuwa manager pale bank, ame lose job, manze haizi rudi down. Yo ni ujinga. Sasa imagine ukate kufanya job, si ndio? Maisha inagonganga mawe. Na lazima mtu ajipange ndo arudi. So what after ile anzia penye huko, ukiwa zero, go from a zero to a hero. Unaona? From a zero to a hero. Yeah, so usiogope kuwa down. Hiyo ndo hapo ndo kila mtu anaanzianga. That's true. Hata kama kuna wale wamepata, kuna wale wako wamezaliwa labda kwa familia nzuri. But at the end of it all, hata yeye asipofanya kazi azipata kitu. That's true. Yeah. But we thank Kenyans. You know, Kenyans, we say Kenyans are for Kenyans because the well-wishers came to the rescue of the teacher. Mwenye alikuwa forced to roast maize by the roadside. Well-wishers walimsaidia mzuri. Wakenya ni watu for 5 months. And it's all gone, but in this we have some lessons that we are being taught here. When you're working, you need to save for the future. You need to plan for some amount of future to know that you have money. That will help you when a pandemic hits or anything hits. That's true. You never know. Life is strange. Just prepare for everything. And I think COVID-19 has come with a lot of lessons for the youths, for the employers, for the employees, and I think my people should start tuvute area sana kwa maneno. Hii maneno imetufunza maneno mingi sana. Kwa na plan mpaka Z. Hata B ni kidogo. Kwa na plan mingi. So our next topic you're going to talk about akina mama. There is a woman in Pumwani alienda kujifungua, but she was denied entry. Imagine, she was denied entry to the hospital to give birth by the soldier. Imagine alikaziwa kuingia ndani. Kwa nini? Then she was forced to, the woman started screaming there. Hapo nje. Alikuwa na labor hapo nje. So the women around there came with the lesos, wakafunika. The woman gave birth there.
Imagine. Wa? Kwa mothers. Kwani nini mbaya? Kwani what went wrong? Hey, you know what? This Kenya wanasema ukiwa na pesa ndio mambo yote. It has come to a point that we as the youth even tumechoka. We're tired because of the way we are treated. We are treated according to ile mfuko yako inatoshana. Kuna hii story tena ingine nilisikia kwa news. Huyu mama aliuza mtoto sijui 1000. 1000. Can you really sell your body for 1000? Not your body, the image, yani mwili. Hii story ya watoto imeanza kukua. Itakana tukue na system ya kutetea watoto vizuri. Yeah, this is there but it's not practical. It's not practical. Wanasema tu iko watetee watoto. Sasa kama hiyo mama anazalia mtoto kwa gate. Kwa gate, the men like there. Like huyu mtoto hata survive aje. Alafu huyu watchman. Like hata na hospitali zikuwe na staffs imeplaniwa. Staffs wanafuatiliwa. Si kwetu hospitali staff members wanaweza fanya anything wanataka na watu. Juu unasikia hata biashara ya hospitali ni ama staff members wanafanya. That's true. So hata watoto watetewe. Hivi tu inaendelea kwa hospitali siku hizi ati mtoto anauzwa 1000. 1000. Watu according to these stories, my advice is we have very many challenges. Our mama ni kitu ya muhimu sana kwa hii life because wametulea, wametuzaa, and giving birth is not a joke, but unaona when you have a wife and okay, sometimes labor pains inakujanga abruptly, so you need to plan for it. Ukisikia anaanza labor pains, afadhali ende kaa kwa hospitali 3 days too. To avoid these such things. It's dramatic, the videos zimesambaa mtandaoni. That can be stigmatized, that's itafanya mademo boyeke sana. But we thank Esther Passaris, the women representative, ali came in and walifanya maneno, they watetea watu vizuri, walitetea mama, and they saw huyo tabia mbaya. Yana heshima kwa mama. Wewe imagine ingekuwa ni wewe mama yako amekuja kwa hospitali. Kama akona hiyo kiburi. Kama na kipata mawe 3. Mama ni mama hata kasi wako. So our next we're going to talk about the Ugandan ladies. The beautiful Ugandan ladies. That is the Kenyan ladies. Shout out the Kenyan ladies, man. Unajua nakumbuka back then tukienda festi. Festi. Unajua huwezi sema ati watu wamebadilika sana. Juu wale madem tu tulikuwa nao high school festivals, hizi music festivals. Si ni wale tuko nao sasa hapa nje. Na mimi nakumbuka madem wa Kenya wako na ujinga fulani, mimi sijui. Okay, sorry kusema ni ujinga. But mimi sijaielewa. That's why labda nasema hivyo. Maybe waniambie. Juu dem obvious pia anataka katiwa. Anataka boy, si ndio? Wamejileta na anakuringia. This is brought about by Chris Kirubi. The businessman Chris Kirubi said that Ugandan women are more patient than Kenyan ladies and their gentility is top notch. When you come home, she will untie your tie, atakukaribisha, atakupigia magoti. Okay, hatutaki Kenyan ladies watupigie magoti, but there is that respect yenye ukitoka job useme maybe how was work, that is Ugandan ladies. They win the match. Kenya mimi nimegundua kuhusu Ugandan ladies, they are easy to talk to. Unaona? Even if si ati unamkatia. Unaona? Maybe you just want to start a conversation. They are so easy to they are approachable. They are so approachable. The other day we were in Uganda with you in town there. Tumetembea Uganda. When even you unauliza direction, like they are so unamwambia excuse me,
ako pale anasimama, yes, how can I help? But a Kenyan lady manze atakuangalia kwanza sasa unaambia nini? Excuse me, atakuangalia naye utaka nini? Okay, the Kenyan ladies wako na ile mentality, mwanaume akimsimamisha ama akimuita ni kukatiwa. Ati no. Naweza kuwa tu niko nataka hata unisaidie. Mtu anaweza kuwa kwa shida anataka usaidizi. Si ati tunakukatia na mkuu wazuri na watu si ati wawili watatu wamekuwa wabaya, kila mtu ni mbaya. Si unaweza sikiza mtu from a distance tu uelewe anataka nini, unaona? Si ati kila mtu ako na hiyo tu roho. That's true. So me according, na labda uweze jua, labda wewe ndio future Mungu amekuletea na wewe mwenyewe uliblock, alafu unaanza ati Mungu nilifanya nini? Wewe mwenyewe ndio uliblock baraka zako. So bro, out of 10 how can you rate Kenyan ladies out of 10? Mimi kwa upande ya kurate, unajua Ugandan ladies are full package. They come in a full package. Yeah, that's true. Wanajua kutreat mwanaume nini, kan chakula, anajua tumbo lazima ikuwe sawa. Wanujai date mwanamke Uganda? Mimi nimeona na venye nimeambiwa na watu, unaona. Alafu mimi si kusema uongo, nimedate mwanamke Uganda, siwezi kataa. Kwa ni kitu big deal. We are the border, so tuko kwa border jama, mjue ni majirani wetu. Tulikuwa tunaenda Dunda High School huko kila wakati. Uganda ni kaa home sasa. Cheki. So wale atakufanyia ni kila kitu, ukifika kwa nyumba atakutoa kila kitu, kaa ni koti, kitu yote mzito, hata atakumassage mguu. You know, by the atakugreet akana mpiga magoti, unaona? With we men, si tunatakanga tu that submission ya mwanamke. Unaona, for example, you are my wife, now nimetoka job, maybe unataka kushuka nywele. Okay, it's my responsibility. Wewe ushukwe nywele, ni ukweli. But lakini sasa venye nimetoka job, nimekuja uko na attitudes, umekaa pale, acha ingie, umemwekea chakula. Kwa sababu nini? Jana ama juzi sikukupea pesa ya kushuka nywele, na maybe tu nimesahau ama maybe mfuko si poa. But ningekuja unikaribishe. Hata kama nilikuwa na hiyo pesa kesho nafanyia kitu, my friend, hiyo pesa itatoka. Unajua ama demo wajuangi, hata kuku kitaka ikufuate unaimwagianga mahindi moja moja, unacheki ndio ikuje. Wewe kuja, nimeingia kwa nyumba, leta chakula, ukinitoa hata usilete food kwanza, nikifika tu hivi unatoa koti, unaniuliza ni day yangu imekuwa aje, we start a conversation, unaleta chakula, unaambia sweet, chakula ni tamu, ni tamu, sasa hivyo tu ndio wanaume tunataka. Simply just talk, alafu wakati topic imesonga niko kwa mood nzuri, niambie niaje darling, sasa nywele kuna venye kanywele unaona naenda pale kwa mfuko yangu ya shati, shika 1k, hata stalalamika, hata taongeza labda. So Kenyan ladies, let's improve on, and we men shall improve also. Alafu wagundue, men have love, but women have submission. Yes, women have submission. So be submissive to your husband. Thank you. And your husband will give you love. Thank you, bro. Thank you. And this brings us to the current situation of Guardian Angel. Guardian Angel has gone viral recently because of love issues. Mapenzi hayana pazia. Hayana pazia. Okay, they say love has no age. Even age, pazia tu. Sasa unajua hayana pazia, ingekuwa pazia ungeona hiyo age ya kuona na akaona mali safi tu. Okay, we know the renowned gospel artist Guardian Angel, very famous. Anaimbanga vizuri, amecome to limelight recently on the Love Triangle about her dating Esther. Esther is a 51-year-old lady, and we believe maybe she was married or we don't know. And Guardian Angel is just at early 30s, but he has decided to date this Esther. Unajua nini brother? How do you say about that? Unajua nini brother? Mimi najuanga hivi. Lori ni lori. Haijalishi ni uzito gani. As long as dereva anaendesha. That's true. So Guardian is the driver. He can drive anything. Not anything. Okay. He can drive. No, not that you can drive anything. It needs unajua even
mimi nataka hivi. So you support Guardian Angel marrying this lady? Yeah, as long as he loves her. And she loves him. You know, that's that's you know, some people they were saying that ameenda kwa sponsor. Do you agree? No, you know sometimes let me tell you something. If you are bad, you're bad. Let me tell you. Now that sponsor si ati ana akili. Unaona? Akona akili. Wanajua kila mtu anajua kinyelimleta hapo. Kila mtu anajua kile, but you remember Guardian Angel ni mulonje. Anaweza operate. He's an operator. So you never know. Never know. By then, bro, hiki tu ni ukubali. Juu maisha ni yake. You know what, bro? I think in African culture, a man dating or marrying an older lady or woman, inakwanga it's a taboo. It's like a taboo, you know? Yeah. It's like no, this is not right. Even hata na miezi mbili watu wanasemanga unajuanga ule wife ya ule ni mkubwa kuliko huyo. Yeah. It's like nikaa bwana umekaliwa sasa. We should remove that. But life is meant to be lived. Yeah, life, you live life. Live life the way you, but just the right way. Who said that you can't marry someone older than you? You just. Who wrote the rules? No one. It is not in the commandments. It's not even in the commandments. Or even in the Constitution. No, even God never said no. Yeah. But so, God said no to other things. Why didn't He say if you are 50 and this guy is 30, this guy can't marry you? Yeah. Also, they say friendship has no age. Yeah. Inaambatana. Hiyo kitu inaambatana. Wezi niambia because mimi I'm in my early 20s, siwezi kuwa friends with a 50-year-old man. You do you. You live your life the way you see fit. Ukipata mtu bwana nyakua bora mapenzi ikuwe. Bora wewe kujifanya mtauana huko nje. Bora umefikisha 18 na uko na ID. Ukipata mtu ya 60, shida yako. Bora mapenzi. But kitu moja, let me tell you, don't do it for the bad things you're thinking to do to this guy, or maybe take his wealth or her wealth. You just do it because of love. Yeah, that's all. It's not, we won't shame people for loving older people, and we will not shame people for loving younger people. Yeah, that's true. Because love is love. You just love each other, life will be good. Because even now, everything with love just sweetens the life. Okay, thank you for watching The Cage Show, and next time we shall have very trending and tremendous topics. Yeah, shall got you covered, man. Next time when you come, you'll get more topics, more gossips, more kila kitu itakuwa hapa. Remember to subscribe YouTube The Cage Show, Facebook The Cage Show, and I am your host Sammy Tef, and I'm your host Like the best mwenyewe hapa habari ndio hiyo. Thank you, man.